want to take him, you'll have to go through me first. Na kama alivyo kawaida basa, Mungu mwenye kuneemesha neema dogodogo kadhalika basi na neema kubwa kubwa santa tena zaidi, the fearless hyena TBT zilizopendwa moja wangwa kibisho. Na napata kunaye mwenye namba ye anatoro mbiu mbiu ingine hapa, dugu brother mpezi mtaza maji, anatoro mbiu ingine hapa, mbiu ingine hapa mtaza maji, kamzai mwenye namba wa sasa hivi, amini si amini alikuwa ni moja kati ya mamashta wa kikumfu. Na fishte mlauda, na renye namba ruyu wafanya ni kuweza kudetea maisha yake, hapa anaerwa sio kuzuri ata kidogo, hapa anaerwa ya kubana kuiti sio kuzuri hata kidogo. Kidogo waliweza kupatana na wenzake. We, haa ni kuulali. Hapa ni kutoroka. Aduwashi ya mwoki te kutoraka. Hawa watu wamekuja kutuua. Wakati huo huo. Wakati huo huo. Wawaji diyo hawa na kuingiria. Master. We hide. Jifiche. Jifiche. Wawaji na wao diyo hawa. Wawaji diyo hawa tu kubratha mpezi mtazamaji. Wanakuingilia na nia yao ni kuweza kuangamiza hawa mamasters. Si eti wamefanya makosa yoyote, hapana, juu wao ni mamaster. Lenye na ambalo hao magaidi wanataka ni kuweza kubaki wao tu ndio na ambao wanajua kumfu, na wao tu ndio mamaster. Sasa wale mamaster, ndugu brother mpenzi mtazamaji, wanafuatwa deshaini ya kinyama. Oyai master. Master diyo huyo nafuatwa. Na si ati amefanya makosa yote. Na oginyokwe. Lazima ukufe. Wafuazi wako, wafuazi wake na wao diyo hawa. Yena. Yena sasa di master na gaidi. Mwenye na ambaye anataka wale magaidi wote wengine waweze kuwa wameuawa. Nataka dibaki dikuwa bibi peke yangu diyo napiganaga. Na nikuwe peke yako ndio niko na kumfu. Kwa hivyo juu ya makosa ya kuweza kujua kumfu, na wewe ni master unakufa. Kai! Sikubali uniue. Utakuja kusikia uzito wangu. Na hata ukiniua, kuna wengine wenye nabao watakuja, watajua kumfu na watakuua. Hakuna wakati kumfu itabaki ni ya mtu mmoja hapa China. Tuyambwe. Oka. Nyodo wako wali ya lunano we ndaku uraga. Juu ya kuweza kukogea matope, wewe rasima ni kuwe. Katambe katambe huku tunandamana na introduction akina Jack Chana. Akina Jack Chana ni watu wenye nambo utakuja kupata kwenye haro framu. Kadhalika basi Jack yu akiwa nyuma ya Maika, bado utaweza kumpata kwenye haro framu. Na huyu ni master dugu brother mpezi mtazamaji. Yeni ni master mwenye na ambaye ameishi kutrain kumfu. Kwa hivyo ni mtu hatari kubwa, na nataka kuweza kuangamiza wale mamasters wote wenye na ambao wanaerwa kumfu. Apaki ya koba na kweti yeye peke yake die tu mwenye na ambaye anajua kumfu. Sasa haka kamashita kalikuja kufanyi unyama. Check it, haka kamashita kalikuja kufanyi unyama. Disha ini gina ujawayona. Oka ha, yesa, oku kakateke. Vunjwa, vunja vunjwa, vunja vunjwa mifupa upande wa pili, vunja vunjwa mbavu. Kisha ae, haka mashta, masikini wa Mungu, kanaonewa. Kei! Lakini kanadai mimi nangangana. Huu nangangana, ukisoka na soka na hiyo gumi, hei nangangana. Kanapi utakama dia chini. Cheki, mashta anatumia style zingine mufa ya arazo nywezi. Funjwa mbavu, kamatoa mishipa. Aiwa mwanake, bibi peke yangu ndio nafaa kuweza kubaki ndio master. Tiorimo woi mbani tuzi audition na star kama hiyo, hapa anacheza na huyu master. Kali malisho audition na star kama hiyo, na wafuasi wake wakakuingilia ishara tosha kuonesha na kwamba na kuiti wale mamasta wengine wote
wamewawa. Director bado ni Jackie Chan, tudunde kwenye mwanzo wa filamu kikamilifu. Hebu tukuje sasa kupata Wuka yake Jackie Chan, anatambulikana kama vile Cheng Peng Fei. Cheng Peng Fei ndio huyu. Na ameishi kutrain Jackie Chan na kumwambia ya kwamba na kuweti ile training ambayo na kuzukumilia mambo na kungfu. Usiwahi hata kuoneshana ya kwamba na kuweti unajua kungfu. Hebu kwanza fanya mazoezi nione. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 hambali ya ipro. Kabla hiyo sio mazoezi. Hiyo sio training ya kungfu. Yo go hura uliwe. Ero huu ni guka yake. Akamwambia lazima uweze kuwa na training ya kikungfu. Alafu uweze kutafuta kazi. Uweze ukifanya kazi kama wale wanaume wengine. Tioti taha no Korea. Tebu nionyeshe kenye umeelewa. Master akaona wewe no limuri guka we. Guka we akaona ni limuri na guwe. Mesehita. Yes, okera. Amuka. Kungfu. Guka. Kapo nimekufundisha mara ngapi? Hii ni gani unafanya? Kwani ni kukuni unakunia? Oka. Yes. Orka. Yes, ufanye ukinitajia zote. Left. All right. Iga kokoro wani niweka mguu vizuri wewe bana. Hili bana wewe. Toperage bana. Weka mguu vizuri. Hii kunfu gogo hii kunfu takufundisha mpaka lini? Kai uka sasa kwani hii kunfu ni kuniua? Bana. Lazima ujue kungfu. Alafu kitu kingine ya kungfu sio kuenda kujionyeshana huko ati unajua kungfu. Lazima ukae kama mimi. Sio kuenda kujionyeshana unajua kungfu. Tunatandika watu juu unajua kungfu. Tuhabwe kijana yako. Eh? Na kungfu lazima uigize style zote. Acha wewe uko na mchezo wewe. Lazima ukue unaelewa style zote za kikungfu. Oh! Miguu juu mikono chini. Jaribu ufuja hii sahadi yako wewe. Na inawe kwa maji moto. Inawe kwa maji moto na unaona imekirawa wapi. Jaribu ufuja hiyo maji moto. Ama hiyo sahani yako. Alafu digize hiyo maji kumwagikie. Na ni maji moto ndugu brother mpenzi mtazamaji. Wei na inie. Wei na inie witekiru ni maima hiyo. Wana kule maga witekira. Alafu lezele labayo yatakuja kumwagikia. Ebu tutoke hata sanyo hizo tuku brother mpesu mtazamaji tukuingilie tauni. Tauni ni hapa. Elwa tauni ni prezi ambayo kuna kuwaga na shughuli kadha wa kadha. Kuna kuwaga na maneno bali bali. Biashara bali bali. Kwa tauni. Na ukake chama wetu huwaga na uza pale kwa tauni. Tudoria aina. Huwaga na uza tudoria aina. Sasa chama haki wametokeleza tauni ya kaona guka. Lakini upati wa pili ya kaona kamari. Farasi. Kuenda kuangalia kwa mfuko wakaona gai lile bia. Na nitaenda kuweza ka farasi. Nataka kucheza farasi. Yeah. Hii aina, hii aina. Nisuguze, nisuguze ni gani kuna farasi. Ni hii, ni hii. Elewa kama kuna mchezo wa hatari ni hii mtazamaji usiwahi cheza. Kikuta hawa watu pale tauni, jaribu kucheza shauri yako. Hii mchezo ya farasi ni baya sana. Yeah, nitoalia. Nitoalia. Akina chapati tu ndio wanacheza. Mbeya ni shia jabadi tu. Mbeya ni shia jabadi tu. Jackie Chan akakuigilia kapata. Ni kuruma ama sasa kuna pesa lakini anakuliwa sana. Jabadi tu akadai ke. Pesa ni za kamje shia jabadi tu. Jackie Chan akadai hivyo. Mnataka tu farasi. Yeah, tuoneshe farasi ni gani. Farasi ni gani? Na hero sasa hapa ni kuruma ama sasa anacheza lakini hajui farasi ni gani. Tuoneshe farasi. Tuoneshe farasi. Jamaa kakalia kaona ni kuruma amose kuna pesa lakini we tio si kuna pesa mimi wacha nikuchezee na tugawane. Ukikile hapo utapoteza farasi haiko hapo niki ulimu. Farasi ndio hii hapa. Wekelea pesa zako hapo. Niki. Pale ungepoteza. Kuomba kuangalia farasi nyingi. Hapo hakuna, hapo hakuna. Naona. Farasi iko hapa. Sasa zenye umekula ni zangu, zako baki nazo. Sasa kina chapati tu wakaona yeye ino kanda ni goto halia. Okay, tuendelee. Farasi ndio hii. Ishinishi ya kwa, ishinishi ya ku. Mudu ni ya utu halia wei. Chuga sana kutufizisha. Hii ni yangu, hii ni yako. Sawa, ishinishi ya kukulile nashio na ishinishi ya daria. Tuwele kanu.
twende Manu. Sasa erawa amekula wale akina chapadi to pesa mingi sana hapa kwa farasi. Eh, kadoe githi na bia shito atia. Tumukore. Mtoe shuma. Woi. Tukuta huyo jamaa. Mtoe shuma akatumwa. Wamkute Jackie Chan. Erawa sasa amecheza ile farasi amekula. Erawa huwafai kukula wale watu wa farasi. Nikakwambia ule ni mchezo mchezo mbaya sana mtazamaji. Ukiwapata pale town usiwai cheza. Sasa jamaa akielekea manyumbani na kula kaimati. Kwa majina ni Jabatito. Mwire. Yes. Majina ni Jabatito, aka Bigi kutoka Daragua. Alafu tuko hapa na Gishuma, Mshuma Mutwe. Na huyu mwingine anaitwa Karukume Zogori. Alafu pesa zetu. Ama tuguote. Tukutandike. Ujui Jabatito, yuko yuwa jambashi ya Daragua we. Ujui Jabatito aka Bigi kutoka Daragua. Pesa zetu. Na mimi naitwa Shuma Mutwe. Watu wa Shuma Mutwe wiki watia. Ayaye, huu jamaa tuguwai. Kaandika we mwana kei. Leta pesa zetu. Hapa tukuwekele. Pesa gani? Pesa ili ya watu lea. Hiyo ni farasi ya ufai kukura. Ama tukutandike. Siyo? Kufu, wakamuanza. Kumuanza kupi jamaa. Trainuwa na guka yako kwa hivyo na erua vita. Kede ya kuwa. Ha? Nimefanyo nini? Really, bo? Wewe Karukume Zogore? Uko kuzoko. Agodada. Jabatito, anawaka Karukume Zogore tubo. Kuta debo tu Jabatito ikiye bige kama kuigiri vida. Nego kuzoa uliwe. Weko. Wewe tigori mo, hii si gari ni vita. Hii ni vita si gari. No, kwa good shit na odileda. Wewe tena mudigidigi. Wow, ulia. Ye bujal kaha tha? Are yata kumuona? Ye tu the Shuma na eti huyu. Moto wa Shuma. Tu the Shuma. Ni kichwa yako ndio baya. Sitaki nigonge. Miisa kuja vizuri nyabe. Turumi. Kichwa yako turumi dia tena mna hiyo. Ndio kwa dolimo. Niacha kalima, niache hiyo kalima na moto wewe. Karukume. Umezuguri. Pesa zilikuwa zenyu ama zangu? Si mimi nimekula pata potea. Ni kwa hiyo tali wewe. Eh? Da. Hiyo leo lero. Pesa ni bibi nimekula farasi. Farasi ni bibi nimekula. Umezoea kupora watu sana. Mbona ni haya mno? Yo kaise rahi takle? Shuma Mutwe. Oi kwani wewe mtu unao kama ndi? Kwani unaoga tu kichwa? Unaweza kuoga kitu kingine? Si ni wewe unatumia hii kichwa. Na hii kichwa nitaigokeoka. Wewe ndio kaya hiyo. Unaoga tu kichwa. Haki ya Mungu uweze ukaoga kitu kingine. Hoga kitu kingine. Hapana wewe ndio unatumia kichwa. Wewe? Ndio unatumia kichwa na kwa hivyo lazima nitumie nigoge kichwa. Utuelea? Ndale hiyo. Libe bazari kwa wapi? Jabatito, ndio kwa kuzoa. Jabatito akaingia. Okaja Jabatito. Jaribu kumuinua jamaa wetu. Lakini akimtupa anashikilia nguo. Oka mwana kiwebe iwe gima ya Jabatito. Pupa tu wapili. Ai. Halula huja Jabatito mukono. Jabatito takareza kabisa. Anaegeku. Nani anadigidigi? Anafanywa kudigidigi. Okay, rudi kwa kulingana kaka. Tupo akalalia Karukume hali. Ama Karukume Zukuri. Akalalia Karukume Zukuri. Ni kwa ndo limo shumu higi lile. Mimi diyo nimekula farasi. Wee, tulikuwa watatu tukikuja hapa. Lala umetutandika, umetupuguza moja. Adhi yeku. Uwe moja abeta wapi? He? Ako wapi uwe moja? Tiyo we, liyo. Mimi diyo uyu. Halimula nikide razi. Haiya. Nemoro uwa, nemoro wanyoko wako kide razi. Wee, musuwe nifuata tena, sawa? Kai! Unajua ni nani atutumaa, zi enda tu na hizo pesa, lakini ujue budosi wetu atakutupiga, atatukelelesha sana. Wee, kwa muro washio, kakuja kutolewa. Amezidiri wa chini sana. Sasa, jema yetu walikuja na pobe kumuletea guka, na guka anakuweka ni anaugojwa wa moyo.
ukana kuwaga mgojwa kabobia nyua nyua kamu nyueso kujua hii kitu yumiri bekuletea na wana kula kuku kaluzo na umetoa wapi pesa wea kujua kwaza hai kijana agu umetoa wapi pesa tajira atiri hili pesa umetoa wapi ni kuku unakula umekuja na pope ati nimeokota 20 hapo ije nikaokota 20 hapo ije bagi kuwa na pesa toki duki miolo uthi urokote eki toka uwede ukaokota ingine ukuje nayo bagi kiwa na pesa si umeokota hapo ije okay nilikuwa na moja bili zikawa tatu zikawa ine zikawa tano zikawa kumi ati ilikuwa moja ikawa bili ikawa tatu ikawa tano ikawa kumi zikawa migi ooo ulikuwa unacheza pata potea kedu takeu nenda hako kandirie tio uli nikanya lakini sasa nidi wakura alafu uko wakura walikubali uenda na hizo pesa epana waku kubali wakanifuata kunifuata na mimi nikaonesha kakabute nenda hako kandirie haro wame kina wadamu damania ukaka muliza nilikuonya vita nilikuambia namna gani mambo na vita kung fu yenye ambayo huwa na kufundisha sio mambo na kupigana nilikuelezea na nikakuelezea vizuri tena zaidi lakini wewe uliende yani uliende upande wa pili kuwapiga tanya ndio leo mahurile ni wako ukame jam cheng pang fei ukame jam sasa kaona huyu kijana amekuwa mtukutu na leo lazima training uweze kutamba lazima uweze kumtrain huku akimtia adabu ये तरीका तेज तो है पर जानलेवा है अच्छा तो मैं आपको एक और तरीका दिखाता हूँ रुको अब ये खत्म नहीं हुआ तुम चूक गए ये वार दूर से है पर शक्तिशाली है कोई बात नहीं दूर से हो या नजदीक से मैं ना मजोएज लाजिम कुंगीजा कुंफू Nei kumfu yenye ambayo nakufundisha sio kumfu ya kwenda atakupiga wale wengine hapana ni kumfu yenye ambayo nataka uweze kuwa naye unaielewa Tuyapo wewe Tuko pamoja Hale ukeja atakuka ukejira wewe kwa nini kunitandika Jaribu una kitu wapi Kwanza kukaa mechamu wewe tukaenda kucheza farasi Da kweli ile farasi tijaga Nilikwambia usiwahi enda kucheza farasi uliniambia unajua watu wanakuwa conmen uliniambia nilikwambia usiwahi pigana uliniambia na kwa nini ukapigana uka tuendelee hii kufu yako unaenda kuoneshana sasa nataka unionyeshe nitadike ura ori nitadike nione hii kufu yako unajifanyaga unajua nataka unionyeshe nenewa kuka alikuwa kana mwonya kuweza kupigana kwa sababu anaelewa kunao maandui wa kumfu kama vile Master N ukaweza kuona ya kwamba na kuitia naangamiza wale mamaster wengine abaki peke yake ndiye anajua kumfu na bado sija kutengeneza vizuri mazoezi lazima utafanya mazoezi lazima utafanya alafu wewe mwenyewe umekuwa mtu mkubwa dogera wera uweze ukatafuta kazi ya kufanya Jackson aliona wewe ukaniwe ulichoraga wewe huka utakuja kuniua wewe Dumelugu kuja. Ah ni ukojuraga utaniua. Haki umeniuda sana. Kuja. Hata sija kutakdika kitu. Toka. Dume. Toka. Asi. Toka. Dume. Sony gross. Ne uguka. Lazima ufanye mazoezi hapa. Lazima ufanye mazoezi kabisa. Jackson sasa nauda plani ya kutoroka. Nikula we. Wewe mudhuri ni ya kujuraga. Wewe ukata niua. Advance the shot. Lakini kitipu kutoka na bosha ukemo haya. Rudisha mupape hapa. Okay, jona la ugu kabadi. Hapo hapana bado. Lazima uingize kila kitu.
na nikikuonya kitu unasikia katabe bado babu taiwa gota baba utaka mno wewe kulia ni uota kulia kaigu kwa umenitandika sana hiyo kichwa chako imekuwa gumu sana kukula unaweza kukula kutafuta kazi uweze ukatafuta kama wale watu wengine alafu wewe nikakuonya mambo na farasi shika hata potea nikakwambia kumfuzu ni sore ti sore umezoea kuniambia kasore eh wewe karaka sore wewe karaka sore sore ni dawa pole unaniambia pole kitu gani pole ni dawa umezoea sana wewe kijana nilikwambia kumfuzu ya kwenda kuonesha watu sasa jamali yemwe kwenda kutafuta kazi Uncle Chu ndio huyu mwenye hoteli aniaje Uncle Chu poa sana unataka nini? Mimi nataka kazi. Kikukaki kwa hapo kida nitandika. Ati kazi. Mimi nakuaga na kazi ya hoteli juu. Na mimi mwenyewe lazima kwanza tuweze kusikizana. Kwanza hizi manguo umevalia, hizi manguo umeng'alia. Sijui kama hii hoteli yangu utaezana na janta. Hebu kamu, kamu. Karibia hapa. Alafu tusikizane vizuri. Niliasa ji, kijana kijana. Mimi mwenyewe hii hoteli ni ya miyai. Alafu ikiwa ya miyai, mimi mwenyewe sitakagi kitu inatablikana kama vile upusi. Unasikieko. Alafu bandu mimi hii hoteli na kuanga na jeneza langu. Ilo jeneza unafaa kuliangalia 24/7 usiwai diguza. Alafu hatucha shida hapa tukiongea. Vitu tatu, vitu ine, vitu tano, vitu sita, vitu sambale, vitu nanele. Yes, hizo ni sheria zenye ambazo nataka uweze kufuata hapa. Na unasikia? Alafu, alafu, hii hoteli uweze kujua ni ya miaye. Jeneza langu liko inandi. Alafu manguo kama hizi kwa hoteli yangu, unazieka huko inji. Heri ukuje ushi. Ukaguoni, sinyamaliza kukuonesha. Huku ni kwa Uncle Chu. Hii nayo ni nini? Sasa. Kuna maswali mingi wewe mwenyewe unajionea. Kwanza kama niweze kukuonesha upande wa pili. Uncle Chu stakangi upuzi. No. Yes sir. Unaona? Hii ni hoteli yangu sasa. Hii ni itangwa rooms. Watu wanakaa wana dose tu hapo wanajiekelea hadi ya kesho asubuhi. Sasa hii ni kitanda. Ndio, hii ni kitanda jo watu wanakaa wana dose tu hapa. Alafu kam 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 kam. Hatujamalizana jo. Alafu sasa kuna kitu moja stakangi mchezo nayo. Kitu gani hiyo? Ukaangua ni kuja ni kuoneshe kitu moja hapa sitakagi mchezo nayo. Hii ni kitanda, hii ingine ni kitanda, hii ingine ni kitanda. Alafu hapa ni hoteli yangu, mimi natambulikana kama vile Uncle Chu. Ukiangalia zimetengenezwa na zile bao za mahogany. Abana cheza, unasikia kijana? Inaudible hiyo. Alafu kuna kitu kingine moja. Yes, come come come. Hii inaitwa jeneza ya zai. Yes, aya. Wakati na ambapo mimi mwenyewe nitakuja kuweza kuiaga dunia. Hii jeneza ya mzai hapa ndipo maana about yani nakuja kutumia hii jeneza kuzikazikwa. Na hii jeneza mazi imetengenezwa na hardwood. Ni ile mufa mufa. Alafu sitasikia ba sauti ya watu huko nje ati wanaomboleza, ati watu wanamuujia kiuga telesho ke telimi dikaiwa kidu takiu. Yes. Alafu zingine manyimbo za mazishi huwa mnaimba. Atatokona na harega hii. Sijui mwana witothi ya nawega. Mimi nikuwa kwa ijeneza ni kama niko dani ya vacuum. Imagine soundproof. Sita sikia kitu. Wana mahujio mana ya makala hujio guete. Uyo muhubili. Mi sita msikia tia kisema tia. Wale muendoa ni ile kitu gani. Ebu kwaza ni kuonesha venye miwaga na ingia. Yes. Ukionge uko uko inje mimi mwenye sita sikia. Inaitagwa jeneza ya Uncle Chu. Sawa sawa. I love you. Sijaribu kuwai kuyuguza ni kupatia janta hapa. I love you. Mwenye umekishu ya koma na kuwete jeneza yangu na ipanguza panguza joku ya yezi wa ikuja walafu unaona na mnagani jama kuweza kukoka koka nike unakoka koka na mesikia mjiga umefanya leho yagu istuke sana daigua teke kuwa mwe inidaishia ni kwe tote tole ugea fiyo anuwana deida hato kore unogo zikuwa igea zikuwa unaona niko kwa jeneza ni kuzikuwa tu ninge zika zikuwa wala jama ito kuja kuingia kuchu nero wa jeneza ni mzitu kijana, nikitoka hapa lazima nikuangamize. Ngoja akula kewe. Ngoja ngoja akula kewe. Reka nyumba akula kewe. Atakula tawo chora kewe. Ndio, lazima nikitoka hapa nikuwe. Hei kale hau. Kama nakutoa ni uniue. Get together we roki. Akaona kupe hapa aweze akafanya kazi na Uncle Chu. Uncle Chu amekuwa kitu baya. Kwa hivyo hawezi akafanya kazi na Uncle Chu. Kupe akina chapati tu. Karukume zogore. Na mtu heshima ndio hawa. Chakichana kaona, na wawa kamune, no jame ili ratu otile. Alright, kini chakichana kajifanya haja waona, niti mbunete.
We, chapati tu oi. Tumkute kuoni anajifanya atuoni nini? Jakachana karwa. Mtu mgumu. Mnafuata nani? Okay. Haya. He, leo hii hatuna ubaya master. Master, mimi ni master yenu. Sio cha hivyo. Sio cha nini. Maze sisi tunataka tu tuweze kunego. Kunego kitu gani? Niko mwekirai. Tawana na mbodo wa kefu. Nitawatadika jo. Wacha venye na mbame niweza kuwatadika. Nikawavuja mikono. Lakini wakakuja kumwambia namna gani? Yes, hapa kuna listu mzuri unafaa kuweza kusikia. Upande wa pili mkubwa wetu anakuwaga na shule. Imagine. Na kupe lile shule anataka kuweza kumikishua koma na kuwete mefungua shule na mashahati. Wewe mwenyewe unaweza ukapata kazi upande wa pili. Dore mwanake tuko ihoro. Unaweza ukapata kazi upande wa pili uweza kuwa wewe mwenyewe ni mwalimu. Iko na irani. Sana imagine. Uweza kuwa ukimfanyia kazi, uweza kuwa wewe ni trainer wetu. Ulilea kwa tofia tuwega manzi. Kubali hiyo janta tukupeleka kwa mdosi wetu jo. Kubali tu manzi. Chakichani akaweza kuona. Nimekuwa kwake Uncle Chu. Siwezi nikafanya kazi huko. Siheri niende. Ambaye na manego yao ila ku. Mko na uhakika nitapatiwa kazi huko? Sasa wakamleta kwake. Kague mudheba nyama duru. Ndio huyu. Teacher ke bare mein kya sochte hain? Batayenge aap? Teacher? Kaun hai teacher? Koi teacher nahi. Mera teacher. Jaldi se bolo to. Kague mudheba nyama duru akamwambia namna gani? Tutaweka ubao ya kuoneshana hapa kuna shule. Watu wenye namba watakuwa wakikuja hapa. Mwanafunzi mwenye namba analipa na kupatia 10% ya kila mwanafunzi. Uweza kuwa train. Sawa sawa. Ukuwe mwalimu hapa. Bibi ni master lakini juu nimezeeka sitaki kupigana. Nalewa hakajui vita. Kaguye mudheba nyama duru hakajui vita. Ukikula 10% ya zile pesa zitakuwa zikiingia hapa. 10% nini ni mono hiyo ni kama kusema shilingi moja. 10% ni kidogo sana ongeza. Hey, digite kina 10% mbona nyambo gima? Wewe nikubaya nifanyie 10% siku mzima. Acha hiyo maneno haya 10% siwezi nikafanyia na nini kupigana na unaweza ukaokoa. Oh, hiyo ni darega. Hiyo ni bakata. Ulikuwa unataka gapi? Inaonekana unatumia kichwa chako mzuri. So ulikuwa unataka gapi at least tuone namna gani? Tusaidia na. Mimi nataka 8%. Ata 8%. Mwanake, 8% ulitero kushukuru ni yako. Kila kitu ni chagu. Wewe ni kukuja tu kufundisha. Wacha nikupatie 15%. Hai 15% no nini mani. Hapana. Wacha basi tufanya hivi. Nikupatie. Mwisho kabisa yenye nabayo naweza nakupatia ni 20%. Na tuweza kuweka upande wa pili pale kibao. Mwenye nabayo nataka challenge. Anakuja natoa pesa tunabet. Ukimtadika. Tukonawana hiyo pesa. Kama ametoa 100 na kupatia 10. Yaani wewe ni elia ukague mudheba nyamaduru. Hapana, unajua na bado gadi shule diago wewe utakuwa ukikula 20%. Sasa. Alafu mimi hizo zingine nakula kwa sababu shule ni yangu. Nikishana kama obvious mimi nitakuwa nikipigana na ninaweza nikagogwa vipaya. Sikata ila kidu unajua na mimi shule ni yako. Kipao tumeweka kwa shule yako. Brata na hadhara ya muguda. Kile cha kichana kaona haisuru. Heli hiyo 20%. Wakati walibeka kibao, Jeff Muna Jokuna akakuigilia. Akadai nimesikia mnasema hapa kuna master hazi akatajikwa. Kawe mudheba akamwambia uwe kiruwei, haumujui vizuri. Kwanza ni mimi. Bibi unijui vizuri bibi. Bibi unijui vizuri bibi. Lakini siwezi nikapigana hivi hivi, lazima utoe kitu kidogo. 500 ya registration. Okay, pesa sio shida. Goja diende nibadilishe baguo. Lakini ujue kuna 500 ya registration. Yako uragini ya wadugu mewe. Nita kutadika ukojoe. Ujikojole yaani. Goja nibadilishe maguo. Tumidhiyo shahidi ya kutida. Olela. Nita nibadilishe maguo nikuje. Tuli hapo tu. Kupe kaguwe mwaza ya banya maduru hakajui vita. Kataya meenda kubadilisha guo. Jackie Chan na ya kajua basa. Meho kamuru iye. Ulikuwa hume niambia 20% sipigani. Kijana. Ambuka sasa vita imepatikana. 20% yako nitakupatia. 20% niamuke. Hai, wacha ifike ite. Ate ite. Ite yorutele woku. Katai nini sipigani bas. Okina mwanake. Kwa sana. Achache. Nidira hatu uwe nikaiga agio. Uli anakaa kuwa mnoma.
kachunguli akaona ushe no akorwe muru mobia bana sini ilitoka 15 ikakuja 20% chana kadai sipigani amko pigane hapa kuna 500 utakula 20% ya 500 tafadhali huko upigane vita moja tu ehe au ndio rahinyeria imagine kwa 500 nipate 50 only for 50 so bada lazima tukatane nusu nusu 30% 21% 40% mimi naenda hapo kupigana naweza nikagogwa vibaya alafu bado nasikia tumbo yangu inaumwa na kichwa acha hivyo tu nasikia kaigagio yangu inaumwa na mgongo hiyo hapo ni kweta okay basi 25% ai no nini hiyo 25% ni kidogo sana ongeza ongeza na shikinje kitu kiranjiteka ongeza ifike kitu ndio mtu anaweza kamata okay basi 30% kifua wai mugu yangu inaumwa na kichwa kinya 50 tuane 50 okay sawa basi endo pigane na 50 lakini sasa Jackie Chan anaweza kuweza kuapiwa na kuka yake asiwe pigana wewe kuapiwa master wenyu Jeff Muna jogona naitisha master master akakuja akadai kulingana na nimefanya hesabu mimi siwezi pigana na wewe wacha upigwe na student wangu ndamtadika alafu nikutadike ni sawa hakuna shida tadika student wako kwanza alafu wewe mwenyewe ukuje unitadike eh atakiyo okay. Akuja haraka haraka sina muda wa kushinda nikipoteza hapa si ninalipa wewe utaote kwa wewe ni haroretia ni vita unaitisha itisha utatengenezwa vita ingine hapa hujawaiona etia harovio lakini kulipa lazima utalipa sawa yes acha student wako akuje wewe mtuo sasa anakuja akiwa amebadilisha sura. Uwezo ukafikiria ni Jackie juu alionywa na guka yake. Oh. Wewe akoma wii. Haya. Oh, niwe. Eh, ni mimi. Tadika ule jamaa. Sasa Jackie Chan amejifanya kaguka. Cheki. Hataki kujulikana sura yake original. Netadika kale kaguka. Yes, jitawa dhobeini. Dhobeini. Sasa Jeff wakaona haka kugudha lita limwe. Okay, goja kwanza nikuwekee kahawa kwa sababu umekuja kwetu. Kahawa! Tia kahawa wala yakira. Kwa kwanza na kuoga mara moja tu. Wanda huko. Kavita kakaanza. Jeff Muna Njuguna ndiye kwa bana kwetu wa sasa hivi. Huyu ni mtu wa kutadika haraka haraka. Jackie Chan. Ulolo. Ndendere. Yes ya. Okay la. Kyo? Kya dhun rahe ho? Hoshiyar raha karo. Wolo Jeff Muna Njuguna ulikuwa unafikiria gani kamzae huyu ni Jackie Chan ni kujuta amejiuta hivyo yes I am na tikiti heria kiti ngoja kwanza ngoja niruke side nyingine mosmos pesa ni ratika pesa na timu utaacha shu ikoroka yes I am alafu please uka tendere twende kakaka inda oh yes ambuka hai hoja mara alu anawe isheri kiti ni mimi nafaa kukalia na kuguza sio wewe kiti ni mimi nafaa kukalia na kuguza twende twende twendete amuka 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 huko Jeff utatoboa kweli. Jeff Muna Njuguna alikuja kuitisha vita. Haki ya Mungu. Hiyo acha ikae, nitalipa. Nitalipa. Twede. Tete kulia, nitalipa. Hebe kubali kulipa. Na ujue huyu ni mwanafunzi wako. Hmm? Mimi naitwa Kaguye Mudheba Nyamaduru. Ujue huyo ni mwanafunzi wako. Na mimi ni kaatari kuthondekia kuwe.
Noigua. Ebu ulipa. Na wenda wabia watu huku ni kubaya wajaribu kukuja watanadiku wa saada. Aiguwa. Mila hito kagwe mudheba nyamadoru. Siku ingine ukikuja usikuja na kibirebere. Uyo ni mwanafunzi wangu amekutadika. Mimi nikikukamata. Wale nigu dhali muo kue. Nani kamuoga? Tukakudhi tulite. Ika! Tupeni huyu uje. Pele kuwa na huko uje. Teza na mnagani na kagwe mudheba nyamadoru. Kwa nani? Sasa wakaona biashara iko sawa. Tumeanza kuigisha do. Tumeanza kuigisha yani do. Aka kuigiria mwingine anaitwa Kamu Joro Daniels. Tatika wanyone. Hapa ndio nasikia kuna master anatadika watu. Si ndio? Wewe ukanitadika kweli? Edi, au ujui kaguwe bodha banya maduru. Atale kuwekele ali wewe ule no wawekela. Okay, nimekuja challenge. Mimi hakuna mtu ananiweza. Bwana, hii challenge ni niando inatoa pesa juu. Alafu toa pesa isi alafu kashikamano we. Ndio geu urandi, wewe uweze ukaditadika. Tum bolte kyon nahi jab main bula raha hu? Lekin ye mera naam nahi hai. Main tumhe isi naam se pukarunga. Ek aur aaya. काफी छोटा है तुम निपट सकते हो है ना तो डिस्काउंट हो जाएगा 20% डिस्काउंट तुम्हारा नाम क्या है बेटा मेरा नाम है विलो तोर क्या कहा मैंने सुना नहीं ऑलराइट कम ऑन यू कोई बस लाजिम आते हुए जैक चान वैसे कुनाना Huyu uweza kuonana na Jack Chana. Ni kuruma Amos. Mtoro Daniel. Kamjoro Daniel. Uweza kuonana na Jack Chana. Hauna kuwira we. Bado. Erawa anafanya hivi vyote aweze kulipwa. Kumbe Jack Chana hakuwa anatarajia kuna uswadi na alikuwa ameitisha 50%. Ani kudhigwetia pia igi. Huyu jamaa ako na uswadi. Ako na uswadi. Ako na uswadi. Hapa nitaenda kuitisha pesa nyingine. Sasa itaenda na hii nitaenda kuitisha ingine. Jamaa kako na uswati. Oh ni yako demo huyo. Atandika takata. Lazima hapa niitishe uswati. Yes. Mish. Oh yes. Jamaa andika baya upande wa. Dadi kuongelea wabia. We master. Ilikuwa 40%. Ongeza. Seriously. Ongeza. Nigole kati niyo. Nizi nakatwa. Ongeza pesa ama tukatakatwe. Okay. Tuigana na. Sawa tumetoshana hizi pesa ni zetu na wewe. Tunawana na katikati. Mburu ya kwa nini? Master! Niongeza kitabu. Ndokelela ukuri ya mana nani igana. Ukuri ya mana nani igana utakula mia ina na mia. Mia ina mia. Mia ina mia. Okay. Nisawa, hiyo ni deal. Mia ina mia. Hai, oo ni ya kile odho ukuma. Huyo amekuja kunizukuma hapa. Oi, shura nilago. Na nakula mia ina na mia. Oka. Jack Chan sasa kapata nini? Bakora. पेट में दर्द हुआ ना? ओरो ना बटो 20 katambe katambe Jack Chan Jack Chan neno wa sasa pesa zenye namba zoyu apata ana zenye hizi amini usiamini anaenda na save kwa sababu yeleba gukake ni mgonjwa na anahitaji pesa kwa hivyo pesa zote zenye namba zonapata ana zenye hizi anaenda ku save ndiko ulete mwanake sijakutandika bado goja mimi mwenyewe sijakutandika bado goja
kwanza ni kunyaganya huo uswadi wenye nabao nalinga nao hapo. Uswadi ndio nataka. Nataka huo uswadi wako. Bakora yangu lete, lete uswadi, lete bakora yangu. Uswadi, bakora yangu, uswadi. Uba, nake wewe na ulimo. Gaha kutema. Kunge. Gong gong kateng gong gong tini yang gong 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 nasikia gotini yang gong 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 gotini yang gong gong wana chaza na mimi kai dodine tiye bado ujanikata bado bado katabe katabe wakana haya gotini yedagaru rafaga kuleka pade ya nyinabe huwaga ikati ana kapika kimadharau मुझे लगता है तुम्हें अभी बहुत कुछ काका पापा दूसरीया कुटेगनेजा विजुली दिखाता हूं कैसे सीखना है पापा दूसरीया कुटेगनेजा विजुली सीजा तो स्टाइल जा गुजरे बुए बुए जिरे बे द बे बादो सीजा जितोआ ना बादो ओके ना अबुका के बादो लाई चला रे वो बादो कुइशेरा बादो अकुना कुइशेरवा हापा ना कोबी उमेकुचा क्वाके जकचाना ने बागा yes na dukana eti gutura kureva ka guo kurehe tiringi hapo kuna itagwa gukuhitha na ndureiwa kimwana kijana hausiki hausiki sikia nani sikia nikoigua nikoigua sikia mwikibero alasha dogame umailima umailima yes uswadi wako mizi na haja nao eni nyita umailima sasa sasa kubali matokeo wewe mure wewe mutadike sasa sasa ubagara hapana chezo alikata dikadishe na star kama hiyo kupe ukana edi huyo na kuwaga mgonjwa ukana tabikata kama vile Cheng Peng Fei na ni moja kati ya mamaster alikuja kuona kuna kitu cha kichana ameficha upande wa pili. Lakini ena wako na ugonjwa. Anakuwaga ni mgonjwa ugonjwa wa moyo. Sasa Jackie Chan akipata kitu, akipata pesa kilipo kupata ya kupigana, anakuja analetea Guka msosi, halikadhalika basi kanywanji. Neno ni kinyume na matarajio ya Guka, kwa sababu Guka hawezi taka kusikia Jackie Chan anapigana kwa sababu ya pesa. Heli hizo pesa zikae. Lakini Guka haelewi na hajui Jackie Chan huenda yani anaenda kupigana alafu anakuja na zile pesa. Don't go to hotel. Ni ukimamutu kuruka madadi shisho shisho kuruka madadi shisho. Mwanaka wako ni wagwereye. Ustad? Ambo dolmorei. Okay wa. Nimekuja hapa kuna mpiganaji mwingine amekamkam ati mkupiganaje. Eh? Tadhimro le hana atia. Wacha sasa Jackie Chan ya galie aone ni ili muri ya nyaki yodo kai ya hano de ilu washi yodhe heee ili muri ya nyaki yodo takira walea kiundi kiuru muno unuwa ni kikubwa kuliko chapati tu lakini ni nakiweza kiuno ule imala lakini zipigani kabla sinja ugezo wa msa yani mshahara ule date mwanake ili muri ya nyaki yodo peza ni bigi. Uwuru uwa menye ete kuhinyeleli ya kagwe mudheba. Ili mwuri ya nyaka yoda poza ni migi. Nataka hii mkufu wako, nataka kila kitu, nataka pete yako, nataka utu tutuwe vutu wako. Ikipu. Alafu, pesa za inatutapatiwa nini ni kukugaira. Pas. Yes, mindi yotakuja kukugaira. Janta. Alafu zaza hii mkufu yako unipatie. Mkaka. Alafu nipatie kila kitu chako. Pesa za inapazo tutapatiwa kukugaire. Kwa lasifio spigani, ui takutha hita. Hatuwezi tukagawana zile pesa na wewe ya tikatikati. Biashara ni yaku. Oh, githi yokaruwe. Amwa tafadhali ukagudhuri ngiwe kana juge dikorwa. Okay, sema chenye unataka. Nimesema pesa zenye nitalipwa nikuje tugawane ama nipatiwe mimi nikukabie alafu hizi mikufu zako unipatie. Okay, tu gudhalwa spigani hata thank you Tini ye, ako wapi? Ameenda wapi? Kupi Jackie Chan ameenda kubadilisha mavazi.
Yetutha ama ukilipenda ili mwere ya nyakio donario dilo hili. Koi, musipiga makofi. Aja wewe, mimi kwaza siwezi pigana na wewe mwere ya nyakio don. Kijana waku watakuja, muita! Aja umuone, wewe utajua huku ni kuwakagwe mudheba nyamaduru. Aka si muogopi! Aja kijana yangu wakuja, kwa aja amaliza kukula. Aria kukuhinya liu, neyaka na alari, amalizi ya kuje. Owe kerwa ini mwere ya nyakio don, utatadikwa. Hei, doti na kiwane yuko tandikuwa, kwani ya kuji? Sasa Jackie Chan alijitakeneza kamazi. Ani anje. Hata master ama huu mzee kagwe nyamaduru hakuwa najua. Ani anje. Uwe mwana kewakwa, uwe mwana kewakwa. Hea, karibu inetu. Heni mimi, nimekuja baba uniani. Okay, edo utadike ule jamaa. He, niede nitatikana na mwanaume. Kuwape ili mwenye adake yodo, ni wale unasikia kwa napenda mamanzi. Kumuona akaona nikarepo, kai, ukomurepo kama kitu wa umocha, nuwa uti ya goro yako, akwenda uko. He, nuwa genia, unakaa kitu wa umocha. Ati kitu wa umocha. He, ni murepo sana. Nani Jack Chan? Unakaa kitu wa umocha. Ata tabia baya. Mwana kiyado. Iya, kukukutha. Hea sinu wa ukana tabia, tabia mbaya sana. Hini, mwana kiyado, ukana tabia. Sasa alianza kumpiga kipurani. Jackie Chan niliona huni mkubwa. Oh, kademu umeumia. Hea sicha umia lakini, wewe ndio ukana ulimo ili mwana kiyado. Sasa, ninataka kukuza nini? KCC. Natukisha, ninataka kumkisa. Ili mwana kiyado liliudu wa kipurani. Kai, neo shu wakutha. Hea ukana tabia mbaya sana. Katari wedo. Wedo, itawo wedo. Alamu wewe mina ono ukiwe murebo kama kitu wa umoja. Uka, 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 uka. Kuja unipe busu. Uka, sogea di kubabe. Sogea di kubusu. Heo, busu nani? He, ushirawa mudhaliko wa mwiletu. Hile, kwedo ukona tabia baya. He, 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 kukukuru noko wa mwiletu. Ukona tabia mbaya sana. Hili mwari ya nyakio da ujui kutongo za kadim. Uka, uka kailetu. Wewe di murebo kama kitu wa ya. Uka, murebo sana kama kitu. Uka, murebo sana kama kitu wa umoja. Kakarebo sana. Kuja, kaja kidao. Jackie Chan ya kauda plan. Akatevemisha katin. Ili mwari ya nyakio da. He, tege hapa ni kuje. Nyaroka, nyaroka. Nyaroka. Ni anje. Poa sana. Kahiki, kahiki. Ndiyo mimi huyu. Unatidoki jana niwe huyu na utaki ni kubusu. Kuja ni kubusu. Kuja ni guze mwe KCC. Kwenda uka mimi ni karembo. Jamaa meudu wa vita, anaona tu karembo. Haka kadika agila, wee si mama hapo. Sogea di kubabe, sogea di kubusu, na kupenda, na kupenda. Sasa kupewa busu ya uchafu, jamaa aliona ki... Mugu. Unataka kunigoka na hii, neto ni jigoke mimi mwenyewe. Kichani akajua yeye kenda ili mwari ya nyakida. Kuja mpezi wangu. Sogea ni kubabe. Sogea ni kubusu. Akatawa nini? Akatawa wifu. Wacha kichani nudisha ili wifu haraka haraka kabla weza kujudikana. Kupe moja kati ya wafanyikazi wake ili mwari ya nyakida udaliona. Eno juwe ni yawe kilota. Wee. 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 Webia, hata pesa mtu wenyu ameshitwa. Mtu wenyu ameshitwa. Kuu, ile vita ametandikwa na kademu hujawaiona. Wakati huo, huo. Kube bando Mr. Yena. Yuendelea kuangamiza na masters. Yuendelea kuua masters, hii yote mwenye namba anajua kumfu. Maskini wa Mungu. Na nawawa. Na Yena kakucha kufamisha wakuma na kwete kunaro shule reini na broli na tajika sana. Yaminika kuna yani kuna master. Na Yana alikuwa kanajua kuna ya master alikuwa natambulikana kama vile Cheng Pang Fei. Na huyo ni guka yake.
Jack Chan. Kupe gukake Jack Chan iliona kuna kitu Jack Chan huaga nakuja kuficha pale. Kama kuja kuangalia ni nini? Shumona kiao kaka idaidoa. Kuna kitu huaga nakuja kuficha hapa. Akamua papa bila shaka kuja kuweza kuelewa ni nini Jack Chan huaga na kam kuweza kuficha ara zenyu hizi. Na ndipo sali kuja kupata kuna pesa. Ruti kata basi kuna barua yenye namba inadai namna gani? Dadaji, guka. Kuna. Najua utafurahishwa na kitendo cha ambacho nafanya, lakini iwapo nitakufa kwa hizi pigano zinazobazo huwa natapigana, nataka ujue hizo pesa ni zako zikusaidie juu umezeeka. Juu umezeeka. Hizo pesa ni zako. Ziweze kukusaidia. Guka. Baada ya kuweza kuelewa sasa aliyemua moja kwa moja ataweza kuenda yani kuelekea hadi place yenye ambayo Jack Chan huwa anapigania. Juu alimuonya kung fu usiwahi tumia kana kwamba ni biashara. Na Jack Chan huku ni kutafuta pesa. Yupigana na analipwa. Hiyo sirf namuna hai. Jack Chan, yupigana ili aweze kulipwa. Jack Chan yupigana ili aweze kulipwa. Na ukitazama akipigana, huwa anageuza sura yake. Anajibodoa kiasi kwamba uweze kumuelewa. Akani kuuraga, kudhali muwe gagaga, gashangilio ni mashabiki. Yuko akakwaja ni mahudha. Na akani mahudha wewe. Ulikuja kuweka hatia. Ulikuja kufanya nini? Ishi nebia shia kurogota hivi. Kauliroi, huyu jamani mbaya. Hiyo ni pesa ya kuokota chidi. Haka kata ni kukota de lute ika dega nidhi. Haka ni kutadika. Haka ni kutadika fashta. Maza hai na? Lakini Jack Chan kuangalia upande wa pili akaona guka yake. Akaangalia upande wa pili aliona guka yake. Kumbe anataka kutoroka. Ili gukasi jua ni yeye. Nyokonyokwe nyajaribu kuharibu sura. Atawoke. Gukasi weche kujua ni yeye. Kiwabia kuhuruwe. Kwa nini umeanza kutadiko wewe? Nene natu mawenda kutebia. Kabia liuni mkulu weno haro. Nini mutapigana hii vita? Nini we pigana hii vita? Wadiku. Hii pesa iliwezi ikapotelea. Wee pigana hile vita. Uka apana we staki kupigana. Pigana na huyu. Ule gukagu pale. Gukaka ona. Dodekia. Rutakichana katamburuka. Rogja dekialo, nadilipwe pesa zangu jo. Kube master alikuingilia. Ama guka yake. Akapepeta kale kajama akakabia, kwa kabisa, hakuna pesa. Hey, venya kalipe, wewe wadhi yiku. Wezi kaiba, ukuja hapa ugalibu biashara yake, kaguye mudheba nyamaduru. We, uyo ni master. Master ke, hata kama ni master na kuja kuharibu pesa biashara yangu. Lakini, sasa Jack Chan ametamburuka ameishia. Ametoroka. Juu ameelewa guka this time round, amejua ukweli wa maneno. Guka na ameelewa ukweli wa maneno. Kauliza neke waloka kwa wigile takuwa na ginya dhome. Wigile kwa na ginya dhome nekina. Ukaigila ginya anyujule. Na nadhini. Hata ini kuwaka natafuta kijanagu. Kijanako mugani? Uyo kijana likuwaka napiga na hapa. Ni kijanagu. Anawezo kia wira kaguwe budhe baja baturu. Hii siyo shuri. Hii ni biashara. Sindiyo! Biashara yake kauwe budhe baja baturu. Kwambia mnafanya makosa sana. Kuweza kutumia kung fu kutafuta pesa. Wakamwambia mzee kuja tukupatie kazi wewe. Yulimo. Na mzee bado ni mgonjwa. Akakadhuli ni kega nato ila. Dia akadogo chote. Hakuwe mweba nyamaduru anadaya anaeza kamtadika. Ati anaeza kamtadika. Master. Alright. Kupe wakati huo. Cheki hapa kuna kagito. Anatambikana kama vile Rune. Rune bado ye ni master. Yen akakuingilia kwa lile shule. Kukuingilia kwa lile shule kaza kuulizia master ni nani. Akabiwa kuna master huku. Ni kijana mdogo alikuwa anajaribu kuweza kupigana hapa. Anakuwa anafanya kumfu kisha. Ameenda wapi? Ah, usho hii kuruka na kukukia da. Hathi na kukukia da. Usho hathi na kukukia da. Hathi na kukukia da.
Wewe ni master. Wakati na ambapo Luna alisikia na sana sana huyu Feng analuzia mambo na Cheng Peng Fei. Na Cheng Peng Fei ni ukake Jackie Chan. Sasa naye Jackie Chan baada ya kutoroka pale kwa lile shule alikuja kujipea stress. Hii dadhi kuonago ni guka. Kube Feng, yani Yang na yeye akapitia hapa. Akauliza Jackie Chan, kwake Cheng Peng Fei ni wapi? Kijana, Cheng Peng Fei anaishi wapi? Teremuka hivyo. Sasa ako na stress. Akamwabilia Yang Prince atakuja kupata guka yake. Na huyo kake tu huwe kona bakora. Kiki higiri kinya lithondeke. Huyo kijana atakuja basa ngapi nitamutadika. Ile vita nitamutadika. Kamukania. Namwambia asiwahi pigana kwa sababu ya pesa. Kupe naye akiwa hapa ati Cheng Peng Fei. Ushwa kile guka. Dipo alikumbuka ya kupa na kuwete ya mebilia na jina la guka mahali na bao guka naishi. Oi. Nae Cheng Peng Fei kutazama. Akamuona Yen. Na wanaelewa na wako na habari ya kwamba na kuwete Yen ni muwaji. Wote walikuwa kama master, lakini yeye anataka kuweza kuangamiza masters wote. Juu kunao style yenye napoli kuwa natambulikana kama vile 8 Legend Unicorn. Abaki wa sasa hivi yeye mwenyewe ndio anaielewa. Yeyote mwana ambaye anajua ile style awawe. Na Wuka ni ukoo uliokuwa natambulikana kama vile ISO of Xing Dynasty. Na kwa hivyo wale wana yani wale wa ule ukoo walikuwa kanaelewa mambo na kumvuzana na ndio walikuwa kanaelewa ile style ya 8 Legend Unicorn. Na hiyo sasa gaidi anataka kuweza kubaki yeye mwenyewe ndio anaielewa. Oi, ukana ni mkocho maskini wa Mungu. Alipatana na Yang. Na Yang ni kitu hatari. Yang ni kitu baya. Ukana maskini wa Mungu. Na ni mgonjwa oi yai. Rudi kando basi, kuna jamaa anafanya usuru. Anatambulikana kama vile Len. Len. Anatambulikana kama vile Len. Len. Yuafanya usuru upande wa pili kwa sababu yeye mwenyewe ni master. Ikawaje Yen mwenyewe ni master, anaelewa mambo na Yen. Yen anaweza akapiga ma master 10. Nitafurahia sana nikikuua. Jackie Chan kwenda kumuokolea, akakamatwa na yule Yen. Run, akakamatwa na Run. Kambua cha ujinga. Ukiduta pale utauawa. Ukana maskini wa Mungu. Ametoa mbio nyingine huja waiona. Ukakadhuri. Ule kukuita kadhuri de. Yes, hani ngo kunyange. Ngo kunyange kinya tuiga ngio. Kane maiti gatathira. Kakuo kaiki mala higo mauri ngoro. Yes, she the dish kunya kunya. Kucha kamzai maskini wa Mungu. Kisha kumaliziwa. Jackie Chan watazama kila kitu venye gukake anafanya unyama. For no reason at all, kwa sababu anajua kung fu, akauwa wadishi na astro kama hiyo. Bibi peke yangu ndio nafaa kubaki nikiwa master. Wale wengine wote wanafaa kuiaga dunia. Runa akamuokolea Jackie Chan, lakini Jackie Chan ako na machungu. Gukake ameuawa. Hamini. Hamini hapa bado bila shaka kuweza kuona ya kwamba na kuete. Gukake ni amaite. Gukake ameuawa tu kwa brother mpenzi mtazamaji for no reason at all. Ame. Uwa. Wa. Jaribu kumuita lakini wapi? Guka, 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 mighty. Dadi komoraga. We, Luna kama wapi unaenda wapi? We, ndio umezuia, wapi, ndio umefanya gukangu wakufe. Kakua toa uchika, kama mimi mwenyewe nikagitu na uwezo ukanipepeta. Unafikiria kupepeta Master Yen? Utamweza? Wakufe, aki ya Mungu, wewe watu magukangwe. Nukumeja, utanijua. Kabu ujinga, kama unataka revenge kuwa mpole,
Guka, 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 guka. Mbona guka kwa wewe umezuia si wewe umezuia ni mzuia si wewe. Mke gumu nae. Kwa nini hukusaidia guka kama wewe ni master vile unadai? Kambo huyu anatambikana kama vile Mr. Yen. Yen ni master juu ya master. Bele ya mamashita. Mwenye kama ya mwenye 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 kitu gani ya mwenye kukagwa mwenye. Mwenye hino kuja takia wewe. Wewe kija kuna ya wewe. Wewe zima nikuwe. Wewe zima nikuwe. Juraga. Mwenye kuzaidia na wewe nasema uniwe. Isipokuwa ni mimi ungekuwa maiti. Wewe. Amekuboraga. Kapo utaenda hapo ukufe. Kuwa mpole kijana, hata kumfua ujui. Unataka kwenda kukufa. Mimi nahitaji uweze kuwa hai, ufanye revenge ya kuka yako. Kuka. Nerafio, lakini ujue uende hapo. Alidia hadi akatulia. Okay, huwa mbona ke. Ukako alikuwa kama ukoo unatambulikana kama vile Aisu of Zin Dynasty. Na ni moja kati ya mamashta wenye namba walikuwa kwa Nairobi style ya 8 legend. Takitana kuuliza wewe unajifanya mashta na wewe ni kagitu. Wewe ukifundidhia huko mwambie toa nyama. Kula hii nyama. Koraki mioyo ya. Ndio, nataka uchukue na mimi nichukue. Wewe uchukue ukule na mimi nikuzuie ukule. Kede nyama. Master, mimi nikuzuie ukule na wewe nikuchukue ukule. Kede nyama. Kede nyama. Woya angalia. Haya. Kede mshere mudheri. Jackie Chan akataima kaona kinyama pale akajua hiki ni kidiro akachukua kwa kuma ya mshere mudheri nyake abana inatolewa kwa mdomo nyake abana nyake kula mchere kula nyake kula mchere hakuna nyake kula mchere hakuna nyake. Sasa ili ina mapato ni part moja ya train na Kukura kasikia mekura mawe. Kula nyake chakichana. Kula nyake. Kabisa sasa utaanza training. Lazima utrain. Kwa sababu mwenye namba unadai ya kuomba na unataka kuweza kufanya revenge. Anatambulikana kama vile Master Yen. Na Master Yen abana cheza. Master Yen ni kitu baya. Master Yen atakuwa. Unajifanya ya kuomba na kuweti ya sasa hivi ati unaelewa kungfu. Bado hauelewi. Jackie Chan na akaanza kutulinua na ule master kwa jina Luna. Nero Luna amejificha kiasi kwamba hataki kupatikana na Yen. Juu Yen anataka kuweza kuangamiza kila mtu. A training na ikaanza. Training na Jackie Chan ili aweze kuja kufanya revenge kwa yake Mr. Cheng
Peng Fei. Uka yake, ukake, babu yake amewawa kinyama kwa makosa tu ya kuweza ati yeye mwenyewe anajua kung fu. Kwa makosa ya kuweza yeye mwenyewe yuaelewa mambo na kung fu akauawa. Na kwa hivyo Jackie Chan lazima aweze kuanza kutrena kama anataka kuweza kumake sure kwamba na kweti amefanya revenge ya babu yake. Konoha, lada kwela mkulubudhu, ukubudhu leto wane nyaige, aki ya bugu, cheki, hili bawe, imetoa mkulubudhu lagi. Atraini na siku nenda siku rudi, nazima jamba wetu uweza kutraina, Master Kagito, ako inandi kuweza kumikishua kuma na kuwete amemfanyisha mazoezi ya hari ya jute na zaidi, Jackie Chan. Aye. Mwenye nabai wanakamu kudiri na yeye ni kitu mufaya. Mwenye nabai wanakamu kudiri na yeye ni kitu hatari, ni kitu mufaya. Na kwa hivyo, Jackie Chan lazima aweza kuwa fiti, aweza kuwa chonjo stand by kibisha kuweza kupigana na yule Master Yenga. Gusha diguru, tuwede. Vuta kabisa. Tuada. Yes, bado unaivana. Wow, Jackie Chan. Hii ni kupata nguvu dugu brother mpenzi mtazamaji. Hii ni mambo na kupata nguvu. Aish, kapo pato kuna styles mingi sana hujaweza kuelewa. Ulikuwa unafikiria kwamba na kwetu unajua kung fu. Hello gide. Haujui kung fu bado. What? Lazima utraina, ujitore kupigana na huyu butu. Lebo tu hatari. Atuwezi tukaenda kukula, mori yaki. Ukula nini kapa unjafanya mazoezi. Lazima utraina. Awane. Lekin kyun? Kyunki ab ghar jane ka waqt ho gaya hai. Oh, jake. Ye kya hai? ये आपके लिए है। Jackie Chan. Hatrain kabisa. Lazima uingize stani zote. Ukasikia ukake na ukoo wa Iso of Zing Dynasty. Wote walikuwa wanaelewa style ilikuwa inatambulikana kama vile 8 Legend Unicorn. Na 8 Legend Unicorn akuweza kuingiza zote zile 8. Hapa basi ataweza kuwa kitu mufaya. Task bhul gayi hai. Task ko tum kicho samjhe. Theek hai. Eta. Yes, vuta hewa ndani. Ije, fungia ndani. Breathe out. Breathe out. Hii tube yako lazima ikauke. Kukirie na kiwa hurata. Lazima ukaushe mwili. Lazima ukaushe mwili kabisa. Hii yako ila. Hii mwili yako haijakauka. Oi, ata ukagama ukagulu ni uhotila na nao kudadeka. Kapuwa sasa hapa hakuna chaoni ni? Lazima utrain. Lazima uweze kukausha mwili. Lazima uweze kuelewa mambo na conform. Asubuhi yake siku na yule uweza kufuata dogo brother mpenzi mtazamaji Jackie Chan kwenda kuamka. Alipata ya kwamba na kuweti Kagito ndio huyu. Kagito ni Kagito waiga. Nyugudhi na sahani. Sahani na nyugu ni za nini umeweka chini? Kabla hii ni mambo na mazoezi. Bado training inajaisha. Unataka kwenda wapi? Nyuma ya dogo da udhi. Kuna place nilikuwa nataka kwenda. Kabla pass, kama unataka kwenda lazima upite kwa hii mlango ama kwa dirisha. Ukifaulu ni sawa. Lakini ukishindwa uendelee na training. Sawa? Eh? Pita kwa ile dirisha ama upite kwa mlango. Unasema kuna place ulikuwa unataka kwenda. Mimi mwenyewe najua bado hujaivana. Haidaiwa dai sawa. Kapiwa kutile sawa wei nayo. Haujeruwa mambo na the 8. Regid. Unicorn. Lazima uweze hapa pazi bila shaka kuweza kuingiza zile style zote. Style ya kwanza unajua mambo na kucheza na memory ya mtu. Style ya pili unajua mambo na kuchokora psychology yake.
Staili ya tatu unajua mambo na kumtupisha bao. Hizo zote lazima uweze kuelewa. Na kama unafikiria kwamba na kwetu umeivana, pita kwa huo mlango ama kwa dirisha uende president ambao unataka kwenda. Jackie Chan. Yes sir. Alikuwa anauliza nyugu ni za nini zimewekwa upande wa pili chini. Hii weka mguu hivi. Hapo ndo uko nyuna mahedi. Uka kwa uko nyuna mahedi. Kagito, utakuja kunivuja mivupa bana. Bado, lete hii mguu. Kika hapa, keti hapa. Kwa mguu hapa. Hapo. Itoa, simama, weka hii. Aha. Itoa hapa, uja. Kika hapa, upade hii. Gai, gai. Bado, kanyaga juu. Jackie Chan. Songa, dendere, wende. Uya. Tinio kunyitirira sio mimi supporter yako mukwajo ndio supporter na kula daheria mukwajo ukuri mathi taikara hau gai ne ahura thima nataka ukuke kila mahali lakini sasa kupima hapo si you do kabla kama unataka kutoka tokea kwa dirisha kwa mlango nimekupatia ruhusa bora uweze kunipita Jackie Chan jaribu sasa kuweza kupitia kwa dirisha kwa mlango lakini huyu kagito amekuwa kitu baya usianguke baada hiyo nataka uweze kuanguka baada hii ginayo uingie kwa drum kisha kuoga kokwa jamali toka akisikia kitefutefu yeso go so go Igrishi, igrishi, ay, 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 bado kuja. Yes, nataka uweze kuingia kwa hii nyugu. Ujaingia kwa hii nyugu vizuri. Kuja ni kuthiye te mwanake. Wathiye kwa mwge edi uyu. Mira, hata tumara pega. Kange ya, तो गलत दरवाजे में फंस गए हो बेटा गलत दरवाजे में जरिपु को तो क्या क्वाड्रिश रखने वापे मास्टर का गीत वाकाउन ये बम्पर टू बम्पर उम्मीद नहीं शेयर वेगे हाँ पाव के फाउल को तो करके निकालो ना देखो दिए Okay, sita eda. Kama ni kafito unataka, koja sana tupigane. Hii ya training imeanza kunikia. Jackie Chan kona sasa heli ya training. Niko na haja na mambo na kuelewa vita. Heli niweze kutrain. Ndio huwa. Nibo, hata tujawe maza ya kukula Jackie Chan, nyugu ya kwanza ya pini kara huka Yes, kagito kapo ni wajona atia Nado geho, tawe, nilikuwa najua tu Kupia nige huku wana master, kagito Oyeyo, kukua iyo, kaa iyo Chika iyo, kapanta hii Weka hii gini hapa, inayo weka hapa Hii hapa, hii gini hapa, weka kichwa mzuri Dio iyo, jaribu vuja moja Na bado sijaweka moja kwa mapua Kwa kichwa, alafu kwa mapua Ni kuweke haka, jaribu ufuja moja Wanyana atia Niko nasema atiwewe ni kitu gani Alright Na kupicha kichano wa sasa hivi wakayatokeleze ya mtaani Yerewa lazima wakuja kutafuta vitu kama vile msosi na kadhalika Oh yes wakiwa na master kagito Wee Hada ununue hizo vitu alafu kuja unikute hapa Unajua bibi bado na chechemea Ununue hizo vitu unikute hapa Jackie Chan kama kwenda kufanya shopping Lakini sasa alikuja kuona ya kwamba na kuheti moja kati ya wale wa seven namba walikuwa na nani? Na Master Yang. Na duka lilokuwa na huka yake ndilo hili. Sasa alikuja kununua kadoli kamoja ili aweze kupelekea Master Rang. Wauja baba cheji. Bere yake akaweza kuona kitu gani ndugu brother mpenzi mtazamaji Jackie Chan akaweza kuona ni kana kwamba Master Ram ametamburuka na ameishia alikuja kuona kama kwamba Master Ram ametamburuka na ameishia wakati huo naye Yang ndio wakati anapita hapa Master Yang Jackie Chan wacha muone na sasa nadhani ameelewa kumfu. Ino komere ya uragile guka. Ka
kai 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 Ruka bawe. Lakini sasa huyu ni master. Juu ya master, bidi ya master. Huyu chakachana. Ulikuwa unadhani ya kwamba nakwenda unajua kung fu. Kwenda kuogea sasa haezani. Tikana inake. Huyu ni getaria. Sasa yenga kafikia huyu haogeagi. Chakachana anaenda kuogea. Lakini yenga anashindwa huyu niki. Huyu ananifamia nini? Wewe mwanake kawe mgoroki. Tumne mshwara. Mgoroka kawe. Hey. Kala baba mbogo huku. Huyu labda ni mwendo wazimu. Tanetodhie. Jackie Chan and Rudy are Ukake. It was a master yang. Had you can a couple who to talk you the Guka? Oh, Jackie Chan. One of them come on to a Zimuk and Nabako Gagi. Muskin Wamung one of Vita, like Perpetua. Akijada. Who done your devil to a Zimuako? Who Gagi? Who's key? Negatronania. Oka hapo anake, nini bana wewe? Tumoje jane bila. Nika tro ania na mwanake. Tunaulizana nini? Erwa Master Yang hajui nini ambacho wanaulizana. Master Yang hajui wanaulizana nini? Wacha yani ni bana wewe. Akona huyu ni mwenda wazimu. Twadani. Lakini jikichana naona hapana, hii ni wakati wangu wa kukuua. Wewe lazima nikuue. Akakucha akamshika, kisha anaona unginyagurume. Na kinyanume kanyama. Akaribu vazi lake. Hii sasa akakasirika. Yen alikasirika. Jackie Chan ile vita alikuja kuudwa. Mwanake. Umefanya makosa sana. Hata kama wewe ni mwendo wazimu, mwendo wazimu huaga unatulizwa na nini? Na mwendo wazimu mwingine. Aiwa. Nikota hero kono kiwa kuha. Jackie Chan. Ako na machungu sana nero hudi waliweza kuangamiza uka yake. Aka muuma. Ha. Sasa kumuuma. Aka jiroga. Kimuana. Kimuana. Una niuma. Uwe. Zile stali zake Mr. Yenga. Zile mufa ya. Jackie Chan. Hapa labda bahati zitoke juu kwa mwadhani. Zikumnyeshe kama mvua. Nero wapadu Jackie Chan ni wangangana. Masikini wa Mungu na ile vita. Ile vita ameundwa. Na mpato hapa pasi bila shaka yuendele ya kungangana. Kajukile. Kwa gana tia maigano karemo. Ukira wageli yali ingi. Weki mwana niki. Oka. Kagule ikilie. Kuhucha ni kumalizie. Master akajipaka kumalizie. Wakati huo huo. Langa master. Aka kuingiria. Oka mgorokiu. Usimulize huyu ni mwendo wazimu. Mgorokiu wako huyu tunaishi na yeye ni mwendo wazimu mwenzangu. Kuja hapa. Ina wewe spoke one lang. Na Jackie Chan bado anaona hapa na Oka getaigua. Unajua huyu atisikiaje na ogeagi. Jackie Chan bado yangangana kuweza kumwangamiza yule master. Kabwe. Ai gai. Msameheni. Huu ni mwendo wazimu. Ni venye madawa zimeisha. Okay. Mwagalie sana asitokelezee mtaani. Ni mwisho kwa dhimu no. Kini Jackie Chan atakaelewa. Wewe siku yako itafika. Siku yako itafika. Mimi na wewe tutaonana. Lakini kumbe Lan alijua namna gani? Akabia wafuazi wake namna gani? Huyo mtu ni master. Huyo kagito ni master. Afuatana na yeye. Huyo kagito ni master afuatana na yeye. Na fasta wakaanza kumtafuta. Ikawa anataka kuweza kuangamiza mamaster wote huyu Yang. Yuataka kuweza kumake sure kwamba nakuti ameangamiza mamaster wote. Kupe Jackie Chan baada ya kuweza kuundwa vita. Alikuja kutafutua miti ni shaba. Dawa za kienyeji sabri za daktari Jaiburu. Katafutua mwaguka tubiri. Hiyo ni mwanuru. Angatafutua ingine itamulikana kama vile Anebo Manke. Inaitwa Mushidanogo. Wajiro of Desert. Wajiro wa Kieni. Mufoti. Mwarubaini. Zote sasa akakuja akachanganyishiwa. Zile madawa za kienyeji elewa ni madawa mzuri sana. Zinaga side effects. Na huwaga zinakuponya mwili wako vizuri tena zaidi. Ni dawa zabli za aina yake mkeo hapo kliniki.
Master akakuja kumwambia kuna vitu kadha wa kadha unafaa kuweza kuelewa. Vita si kiududho. Lazima mtu kama vile yen, mimi nakupatia 50-50 chance kumweza. 50-50 chance. Siwezi nikakupatia 60-50, 50-50. Huenda ukatandikwa na huenda ukamtandika. Lakini kunazo style kadha wa kadha unafaa kuweza kuelewa. Eita. Rejeta. Unicorn. Zote uweze kuzingiza. Kuna style ya kuweza kumtupisha bao. Kuna style ya kuweza kumsubaisha. Kuna style ya kuweza kumtoa kwa hasira umfamie. Hizo zote unafaa kuweza kuumelewa. La sivyo kijanangu, wewe mwenyewe utaona kaburi na macho. Lazima zile style zote uweza kusingisha. Alright. Na hivyo ndivyo basi hapa bila shaka jamaa wetu waliweza kuja kufanya Jakachana kuja kutrain sasa akiwa serious minus jokes. Isse toma apne dushman ke upar jaldi kabu pa sakte ho aur uske dimag mein kya chal raha hai wo samajh sakte ho. इसे सीख कर तुम दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दे सकोगे। तुम्हारा क्रोध मदद करेगा। कुना स्टाइल जिगिने साथा था कुचेका। unajifanya unacheka. Kuna style nyingine unajifanya unalia. Hero hiyo ni inaitwa kama vile distraction style ya kusubaisha opponent wako. Anashindwa na kiki huru. Ikini unajifanya unacheka, ingine unajifanya unalia. Hizo zote lazima uweze hapa basi bila shaka kuweza kuzingisha zile style. Yes sir. Jack Chan. Zingine za kujifanya wendo wazimu. Dagoroka. Style singine tani na kuwereja ni kama mwendo wazimu shesha. Ni kama mwendo wazimu hizi zote ni moja kati ya zile 8 rigid unicorn za kung fu. Ni moja kati ya zile 8 rigid unicorn. Na kisha kucheka. Jakachana kuja kuzingiza zile 8 rigid unicorn. Wewe cheza. Alright, nakupia kaza kuwa sasa zimeingia. Lakini kwenda kurudi manyumbani akapata ya kwamba na kuwedi hapa kulikuwa na tafash. Master Kagito hapatikani. Kumaskani kumechokora chokorwa, kumefurugwa furugwa. Kajua shwa ya lile dirisha. Huyu alipitia kwa dirisha. Na master ametuoru mbiu hapa. Magaiti wanataka kumuangameza. Bada kujuna kamudi. Unauliza nani? Kwanza wanamuua kimadharau. Kumukatakata. Lakini chakichana likuja biu biu. Ijiwe. Mwana kotu gotidaha dohamwe. Aya, wedo watu ite kotu. Dio. Tawatadika sana nyinyi. Mwana ume watatu muna kuja kutadika mwana ume moja. Akaneka akwa. Ni jarabali. Kwanja nikute haka. Hata siwezi. Wezi kukutadika na usuwadi. Lakini sasa huu ni chakichane mwenye nabaya ni mnozo. Haka hindi kutuwa hulita hindi wegi. Kwa hivu unaokeaga. Shuka sana jaraba. Uyu ni chakichana. Mwenye nabaya sasa mingiza. Na 8 rigid unicorn stars. Aba anacheza. Kigigigi. Abado. Na watandika mwenye. Kwa hivu kutuwa jaraba. Suliku umesama wezi ukanitadika na usuwadi. Usikuja kutuwa usuwadi. Katambe katambe. तुम खड़े भी नहीं रह सकते, तुम क्या मुझसे लड़ोगे? ठीक से सोच लिया? लड़ोगे? हथियार निकालो। Yeah, Jakachana. Kujeni, wanaume watatu mnakuja kuvamia uka mmoja. Muone ameza yake na nikagito. Goja goja. Muliua anko yangu. Okay.
amuka, muliua guka, muliua grandpa, muliua mpapu yangu. Kwa makosa hayo, mutakuja kuripa. Uwelele, chakachana. Yes, ya. Gino wakona, hii chase viti itahitajika tuweza kuigia kati. Ilazima tuigiria kati. Dokimu utile janaba muno. Umetadika janaba sana. Lazima hii vita tuigiria kati sasa. Wakaingia watu watatu. Lakini sasa chakachana meivana. Chakachana kuchonjo. Chakachana kufitili. Chakachana. Ako chonjo li, ako fitili mba yale makosa li. Nisi tulikuwabia lazima tutakutadika. Kauni gaka. Dio. Haya. Kawina mukonya mumu wate. Uwe mutu. Akona mukonya mugumu sana. Okay. Tumkute shasha. Katambe katambe. Bantu. Chakachana. Versus wale magaidu wake. Wake yena. Magaidu wake mashita yena. Na chakachana. Oka. Combination hiyo watatu. Sasa ni kukamu kamu. Lakini sasa munafanyia hani combination. Huyu ni chakachana. Hapa hakuna mambo na combination. Huyu ni chakachana na mera wa mambo na 8 rege de unicorn shisho. Chakachana. Oka. Uwelele. Yes, sir. Wapi? Jaribu kumdunga, lakini anahepa. Anahepa zina masina za Ndi. Anazihepa desha inastora kama yo. Oi, kuzihepa zina masina. Mchana. Uwelele. Kusihepa. Na dhishite mnao. Akajua ya kuma na kuti hapa ni kutuagamiza sasa. Dike yuri hile. Nizi masiratiza. Zenyu. Nime zitorokea. Wakafanya makosa wakamukata unywele. Akajua gwale. Kumbe muko serious mnataka kuniua. Muko serious mnataka kuniua. Sidiyo. Ninyi wenyewe muko serious mnataka kuniua. Gocha kocha. Muko serious. Nijuri yako muko tini. Muna kata nywele yako. Kocha. Nete hii chukwa hii. Nete hii chukwa hii. Chika hii. Chakachana. Chuka sana. Hawa ni mamasa nalisa mokilipenda watu wake mikono ujama kwa jina la Master Yeng. Uyo kadungwa moja kuweza kuono kado. Chakachana. Ngangana bado. Silaha kado. Tuonane. Silaha ni yagu. Sio yako. Ika kado. Tetuari. Tawoti ndia juwiri onawe. Suri nikata yagu. Bado. Chakachana. Iwa ngangana bado. Ulolo. Yes, sir. Kaidi ya kasa kuwa na kando. Motama. Nire. Motama. We, jaribu kalibia hapo uone ni kimunukata chiko. Master kamuambia wauwe. Haya, hai. Na watu rao rato uraga. Wacha ni kuambia, hey. Ukijaribu kumkata shingo. Hende ukume nyawe. Kwaja kukuraga maitamana. Nikuwa nakuwa mara moja lakini sasa nitakuwa mara nne. We. Wacha sasa kaidi asikie. Hey, kafa ujuru wake italita ni muwe. Hey, hali utuwe. Hey, niwe liye mara moja tu. Hakuna haja kuniwa mara nne. Kauwa mara moja. Neone. Hapo, nikuoneshe. Wadhiku. Unaenda wapi? Naenda kumukuta Mr. Yenga. Lakini sasa Mr. Yenga kuona jaraba natoroka. Ukora. Ukora na kemuwana. Huu kijana nitadika mara ya wakati wa kwanza. Lakini sasa, uli mtadika lakini huyu ni chakichana mwingine. Huyu ni chakichana mwingine mwenye nambaya na wa mambo na 8 rigid unicorn. Lakini sasa, bado chakichana utabidi ujichunge. Amuka, na chakichana hakufagi roho. Bewakoof ladke, kya chahiye tumhe? Abiwa kijana nilikutadika mara na wakati wa kwanza. Bado unataka nikutadike mara ingine? Nilikutadika mara na wakati wa kwanza. Unaenda lege kuhula lege. Wapi? Jackie Chan pato wastunya yuwa jijaza. Ni ndo kuhula ugure shiria mbuthuri. Kathuri, mimi mwenyewe hautanipepeta venye nabavyo unafikiria. Abana, nimekataa. Nimekataa hiyo hautanipepeta venye nabavyo unafikiria. Jack
kijana. Kuja hapa. Huyu ni master. Chunga sana hizo kwanza kukunya kwake. Hiyo kukunya kwake. Hiyo kukunya kwake. Ni kunuzu wakatupwa kisha jakichana. Kwa nakuwa ika kata. Haya. Hiyo ni areka. Lakini hiyo kiliyo dugi. Imekataa kuamuka hiyo. Bas. Akiwa. Ameona vita akalewa. Togeura, uwezi ukanipepeta. Kijana ni wakati wako wa kukufa. Horera gura hiyo horeide. Lakini cha kijana kakumbuka zile 8 wretched unicorn. Unaweza ukajifanya chizi, mwendo wazimu na unaweza ukalia. Aliamuka sasa kaamua kujifanya chizi. Sasa kucheka kwanza. Atewa horera dhuri. Wewe ulimwagibata, wewe mwana. Ngoja. Wakaliro e hoi. Dobe anogo odie motito okore kagui gaku nirego nago isho siadira kamu gadira akastunya sheshan jokachana eto rejed unicorn akuja kuzitumia oka kikira kuthekia kamu kamu sasa elewa gaidi akaanza kuchanganyikiwa niki kiuli noyo konyua fangi. Yes, I yes. Chaka chana, akarwa ite itre. Ah, chaka ni digi digi. Akaza kumchekelea gaidi na hewa ni kwa vita. Ni kwa vita lakini anamchekelea gaidi. Chaka chana, style ya kuchaka. Ana huyu. Ai. Ah, Jackie Chan. Amefanya nini? Jackie Chan. Amefanya nini? Yes. Kaoko akasikia hii ya kucheka haikuje vizuri. Anacheka akajua hii ya kucheka ileti heshima. Haileti shangwe. Eno ya kutaka ni kutuma. Kaka kona. Keja jio. Chani kuja na ya kulia. Kali unikulira. Kai. Wako hula. Sindi ya la kimza kimkuma kina tati kamuta. Kimzae. Kodare ke niga ketena uane. Ki hoyo waka bibi sala uana. Ezuri kejima. Kiriaga Niwa gatana makumete Izuri keima. Niki hoyo. Akatadikwa kiliaga. Kustunya batu. Chakachana. Stunya. Jaribu kutumia zile fingers zake. Gaidi jaribu kutumia fingers. Jaribu kutumia fingers lakini wapi? Chakachana mekauka. Kamzee. Nakwambia wakati wako umefika. Master Yenga. Makofi. Wakati wako umefika. Chakachana. Master Yenga. Wakati wako umefika. Jaribu. Wapi? Okama wanake. Jaribu kutumia fingers lakini Chakachana amekauka vilivyo. Oyo. Oyo yo yo. Yes sir. Oyo. Amefanya nini?
amefanya nini? Right, kazi yake ni kuuliza amefanya nini. Jack Chan na yeye. Aya. Oka. Goja goja. Ota, utajua ni kwa nini nasema ona huyu. Utajua ni kwa nini nasema ona huyu. Ai. Amefanya nini? Kamze. Jaribu kutumia style zake zote lakini wapi? Aya. Oka. Aluli. Oka. Kambo na bado. Guka yangu ukaua. Guka ukaua. Mamashita unaua ukule. Ati ubaki wewe peke yako ndio unajua kumfu. Eh? Unataka kujua kubaki ya kwamba na kwetu wewe mwenyewe ndio unajua kumfu kumfu kitu gani? Stunya. Chan jaribu kuangaidi jaribu kutumia fingers lakini wapi? Jaribu kutumia zile fingers lakini wapi? Tupua. Chan amuka fasta fasta. Na pato. Katambe katambe. Gathuli utakuja kusikia uzito wangu. Gathuli utakuja kuweza kuelewa mimi ni nani. Akastunya ile style yake kuweza kuingia kwake Jack Chan. Hapana, mimi mwenyewe nilitrainua, nimekuwa mgumu vilivyo. Mpato, tuende, katambe, katambe, oka, jaribu kutumia fingers, wapi? Niolimo, niujinga, yesa, niolimo, niujinga, yesa, niolimo. Wakati ni wangu sasa. Eh? Ora! Taroka! Hai mudhuli ya kiura atia. Nime, wapiu taroka unakataa? Eita, wretched unicorn! Muzahai, muzahai taroka! Muzahai taroka! Itabidi hapa zahai uweza kutoroka lakini wapi? Ata nafasi ya kutoroka, kongithi henyali ya guishiga na kabla ni kukamate. Zahai! Kamuze! Siku zako zimefika. Koja koja. Yes ya. Pato moja. Kisha. Bado bado. Jack Chan. Asante sana. Gathuli. Tareke. Kwanza hapa nataka. Ili ya nini? Ya kukuhitha. Kucha vizuri. Akarinyanyuliwa. Cheki. Kamzae. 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 Oka. Kanyanyua kisha goko hitha. Ikawekera wadudi. Kwanza vujo smile na kote. Kisha kumaliziwa goko. Hoi. Ha. Uu. Ha. Hai. Ha. Hoi. Aliwekera wadudi baya makosa. Yani vujo spinal cord. Gongwa moja ya kukuhi.